Tukamlete atambulishe kabisa. Pepe kwanza kidogo. Ndio atambulishe kabisa. Atambulishe kabisa? Eh, Pepe kwa nini msumbue Pepe? Ah. Kwa nini utamtambulisha kabisa? Kama Pepe kale. Wewe unataka mtambulishe kabisa? Ende sidi. Eh? Kijini, uja napotea samaki papa barini. Iwe batani iPhone, jaja napokea Serengeti barimi. Ana mapenzi ya kijini, uja napotea samaki papa barini. Iwe batani iPhone, jaja napokea Serengeti barimi. Sine, kapenda, kapenda kuishi nami. Wamependeza sana. Mnyamwezi suruali yako hii. Gujo kaiona hii. Huo mdoli wako Gujo kaiona. Gujo umeona hii suruali? Ududu ni mwingi au? Bwana ududu ni mwingi, kauli kubwa kutoka kwa Seven Gujo, na yupo mundani kuna wanaye wamependeza sana. So, unaweza ukawaambia Watanzania kwanza uko na nani hapo, kuna Mnyamwezi ana mirasta. Kama Mjamaika ama? Mtambulishe. Ya, kwa jina naitwa Pepe Mkushi, Kush Gang. Nipo na meneja wangu anaitwa Victor Mnyama, Mzoa Bei Poa. Nipo na mwanangu designer Mzoa Makodi hapa Mtumbadi. Timu nzima imekamilika na.
Bwana safi sana, timu imekamilika. Huyo ulombeba anaitwa nani? Huyo. Huyo anaitwa Jabili Mtupisi. Huyo haiti ukaju, kidevu acha mambo ya. Huyo anaitwa Jabili Mtupisi. Bwana safi sana, tuko na Jabili Mtupisi hapa. Kopo lako jipya linaitwaje? Kopo langu jipya nipo na dogo Elisha, linaitwa Sina Demu. Yeah. Producer Digitini, Mr. Bakola, Kaua Bundi, Mixer. Hili ni kopo jipya. Video bado ama tayari? Watanzania wanataka kujua. Video ipo njiani na kuja. Tumekuja kuwaletea audio kwanza, ila inapatikana platform zote. Nasikiliza kipaji cha Uruguay. Oya sema. Kipaji cha sema. Oya sema. Nikiwaga sina demu, nadongozwa na mademu. Oya we, wanaku nadongozwa na mashemu. Nikija swala la hela kwa nini nabaki sina demu? Kwa nini nabaki sina demu? Oya. Kwa nini nabaki sina demu? Mapenzi ovyo mwanangu, mapenzi njau. Oya we, omboy sijisahau. Tafuta era mwanangu, atakuja wau. Afu kama uyawezi ya jana loyo. Maswari kanika ushure. Kwenini nabaki kisina demo? Kwenini shamba? Kwenini nabaki kisina demo? Oho. Wana kudoto, nilipeta kwa doto. Lakini kulwa nipita sula doto. Na changa moto, likula kuma doto. Kwa kula kula, nkakosa kula doto. Napenda chula, ila geto joto mtoto. Nyumba ni mito mtoto, chumba kinipa mtoto. Na mkwepa kama mtoto, kila kishari kitos. Picha naika mapos, kuita naika kitos. Zawa chumba na pos, wana pos. Aha. Kwa nini nabaki kisina demu? Oya. Kwa nini nabaki kisina demu? Bwana safi sana. So hii ngoma tunaipata wapi? Kwenye mitandao ya kijamii, kwa mtu ambaye anahitaji kwenda kuidownload kusikiliza vizuri. Na vile vile unaweza kaa hapa namba zako, na inakuwa unyama, si unajua wadau ni wengi huko na manager hapo. Okay. Nyimbo hii kwa sasa hivi inapatikana YouTube kwenye channel yangu, ipo Boom Play. Pia kwa namba zangu za simu unaweza ukanipata, ni 0748846631. 0748846631. Bwana safi sana. So kama unahitaji kumshirikisha ama unahitaji kumuita kwenye klabu yako ama kwenye shughuli yako, basi namba ndo hizo. Meneja sogea, mpishe meneja bwana Mnyamwezi. Meneja Mnyamwezi sana bwana. Au Jamaica hii. Kama ka. No, hapa Tanzania. Bwana safi sana, unamzungumziaje msanii wako? Neno moja. Actually uko committed na naweza. Bwana kideo kinachokuja sasa hivi, kideo kitakuwa kimenyooka. Na promise Bwana kidogo kitakuwa kimenyooka kideo. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu tunakupata vipi meneja kwenye mitandao ya kijamii, namba zako za maukoto kwa ajili ya mahitaji ya msanii. Unaweza ukapigiwa wewe meneja. Okay, unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu 0784967677. Namba yangu ya simu 0784967677. Kwa TikTok ukinitaka andika Luvanda. TikTok Luvanda, Facebook Luvanda, Instagram Luvanda. Hiyo ndo nambari yangu ya simu, muda wote nipigie, napokea. Asante sana. Bwana safi sana, unyama ni shazi. Shukrani sana wanangu. Sasa kopo jipya linaendelea na ile burudani sasa hivi.